Asante sana kwa wewe ambaye umezidi kuifuatilia chaneli yetu. Kama huja subscribe, ni kuombe kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tetesi za usajili, makala na habari kwa ufupi zenye uhakika tofauti na chaneli yoyote ile inayopatikana katika mtandao wa YouTube. Kama huja subscribe, ni kuombe kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Bwana, wakati tukishuhudia timu ya Dar es Salaam Young Africans ikitangaza ubingwa wake wa 28 baada ya kumtandika Coastal Union siku ya Jumatano iliyopita, hatimaye tetesi zimeweza kutoka na taarifa kwamba kombe lao watapewa siku ya tarehe 29 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya watapokuwa wakicheza dhidi ya Mbeya City. Sasa tuacheni na hayo, mimi hapa kubwa zaidi na nakutaka kukujuza ni orodha ya vilabu vinavyoongoza kwa kutoa idadi kubwa ya makombe ya ligi ya ndani katika nchi ya Afrika. Vilabu vinavyoongoza kwa kutoa idadi kubwa ya makombe ya ligi ya ndani katika nchi ya Afrika. Nikianza na klabu nambari moja ni Al Ahly ya Misri ambayo inaongoza kwa kuwa na makombe 42. Nambari mbili ni Esperance ya Tunisia ikiwa na makombe 31. Nambari tatu ni St George ikiwa na makombe 29. Nambari nne ni Young Africans ikiwa na makombe 28. Nambari tano ni Asis Kimemosa ikiwa na makombe 28. Nambari sita ni Al Ahly Otmadam ikiwa na makombe 28. Nambari saba ni Asante Katoko ikiwa na makombe 25. Nambari nane ni Dynamo ikiwa na makombe 29 23. Nambari kumi ni Almeric ikiwa na makombe 23. Djoliba FC ni nambari 11 ikiwa na makombe 23. Nambari 12 ni Simba Sport Club ikiwa na makombe 22. Nambari 11 ni Wydad Casablanca kutoka pale Morocco ikiwa na makombe 21. Nambari 13 nambari 14 ni Hearts of Oak ikiwa na makombe 20. Nambari 15 ni Vital O ikiwa na makombe 20. Nambari 16 ni Saint Milan ikiwa na makombe 20. Nambari 17 ni APR FC ya pale nchini Rwanda ikiwa na makombe 20. Nambari 18 ni Gor Mahia FC ikiwa na makombe 19. Nambari 20 ni Horoya FC. Nambari 18 ni Horoya FC ikiwa na makombe 19. Nambari 19 ni TP Mazembe ikiwa na makombe 18. Nambari 20 ni Fernaniro Matopo ikiwa na makombe 18. Nambari 21 ni African Sport ikiwa na makombe 18. Nambari 22 ni AC Villa ikiwa na makombe 16. Nambari 23 ni Petro di Luanda ikiwa na makombe 16. Nambari 24 ni Township Rollers ya pale nchini Botswana ikiwa na makombe 16. Nambari 25 ni Son Nguema ikiwa na makombe 16. Ithad Tripoli nambari 26 ikiwa na makombe 16. Na nambari 27 ni Cotton Sports ikiwa na makombe 16. Hiyo ndio idadi ya vilabu vinavyoongoza kwa kutoa makombe mengi barani Afrika, nikianza na Al Ahly yenye makombe 41, tukimalizia na Cotton Sports yenye makombe 20 yenye makombe 16. Na hii hapa inalinganishwa kabisa na inaonekana kabisa vilabu vingi barani Afrika bado ni bora katika michuano yake ya ndani kulinganisha na michuano ya nje ya michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, tukiachana na Al Ahly ambaye ndio anakuwa bingwa mara nyingi wa kombe la klabu bingwa na pia ni bingwa mara nyingi wa kombe la ndani. Lakini kwa upande mwingine vilabu kama Raja Wydad Casablanca unaona vina makombe 21 ukilinganisha na Simba Sport Club ina makombe 22, Young Africans ina makombe 28. Kwa tunaweza tukaja kuangalia kwamba hivi ni vilabu orodha ya vilabu vikiwa ndani vinaweza kufanya vizuri, lakini tofauti na kwamba bado vina safari kubwa ya kufanya uweze kufika nje, viweze kufanya vizuri katika michuano ya nje, nikimaanisha michuano ya kimataifa. Unaweza kaniandikia maoni yako hapo chini, ni nini labda kinachokuhamisha
vilabu vyetu vya ndani katika kufanya vizuri licha ya kwamba vinafanya vizuri vizuri katika michuano ya kimataifa licha ya kwamba vinafanya vizuri katika michuano ya ndani.